رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويندفع نقمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوغو تزماجي وشانلت نور مصطفى كتك مندلزو في الفيتو فجيم رمضان ليو إن شاء الله تعالى tutazungumzia masala yanofungamana na zakatul fitri, nayo ni kujua nipi hukumu, nani inamlazimu kutoa zaka na nani anastahili kupewa zaka. Kama zilivyokuja hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anastahili au inamlazimu zakatul fitri ni kila Muislamu ambaye atakuwa na uwezo wa kupata chakula chake cha mchana na usiku wa Eid na kutosheleza kwa mahitaji yake na wale ambao amewazunguka au amemzunguka katika nyumba yake na kupata zaidi chakula hicho. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye atapata chakula na ziada chakula kwa usiku na asubuhi na mchana wa Yawmul Eid, basi huyu itamlazimu zakatul fitri. Ama kuhusiana na nani ambaye anastahili kupewa zakatul fitri, ni kila mtu ambaye hatakuwa na uwezo wa kumiliki au kupata chakula chake cha siku kwa ile siku ya Eidul Fitri, ambao ni katika masikini na wale mafukara, kama zilivyoeleza hivyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho mbalimbali ya Uislamu. Kwa hiyo tumeweza kutambua kwamba nani inamlazimu zakatul fitri na nani anastahiki kupewa zakatul fitri. Wa ila huna aqul, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.